Wao wone venye mimi niko na stress. Kampuni yangu ya Thika ilirobiwa jana na mathegi. Hadi ma machine zote zimeibiwa. So sasa hiyo bado uko hapo na nitisha kwa food. Mimi mwenyewe hata siwezi travel kwenda Thika hata nisotizo issue. Sababu hizi ma restrictions na makafi. Landlord amekuwa hapa jana. Amesema kwamba since hatuja keep our promise bado atatufungia nyumba. Watu wa India sijui nitawapeleka aje. Unataka tufanye aje? Kipole. Tiki watu hiyo amekuwa kikunywa surungi bila kitu. Sasa sikiza. Itabidi utafute mbinu ya kutafuta tu. Na by the way, unasema uliacha job sababu ule mdosi wako alikuwa nakudai. Itabidi uongee na yeye na ufanye chenye kama mwanamke mwingine yote anaweza fanya pale nje. Ama utakaa hapo uangalie watu wako kidogo. Na njaa. Corona iendi mahali, itabidi tu si tujifunze tu kwanza kuishi na hizo vitu na restrictions. Lakini. Hello. Boss. It's me. I've decided to come back to work. Yes, with all the terms and conditions. Okay. Amutaka hapo angalia watu wako kidedi. Na njaa.